hiyo ndio tunasema watu wa Kasarani, watu wa Kasarani, watu wa narrate tulipiga kura na tukawaambia mtufanyie kazi. Kazi gani mnatufanyia? Saa hii watu wanakufa, hakuna gari ziko. Shida ni nini kama na? Shida ni nini? Ndio maoni yangu mimi. Kama na weka kila ward kukuwe na gari ya emergency. I'm going to go to the hospital.